Mimi nilikuwa pahali mimi ufanya kazi. Naweka tuka hoteli kadogo tuka kujisaidia. Wakapita. Wala, wala walikuwa nyuma askari mmoja akakuja. Akaniita. Aniambia mama, naishi wapi? Kampeleka kwangu. Aniambia mama hapa si kwako. Nikamwambia ni kwangu. Nilirudia mara tatu. Niambia hapana. Aniambia mama unanificha. Utapatikana tu. Rudi pale kwa kazi yako. Wakateremka huko chini. Teremka ndio kukaa niko tu hapo kwa kazi yangu akakuja tena akanikujia. Huyo polisi. Akaniambia mama si nilikwambia utapatikana. Kamuuliza nimefanya nini? Unatudanganya una store hapa. Kamwambia mimi sina store, nyumba yangu ni moja. Akaniteremsha hapo pale walikuwa wametoa magunia mingi. Akanikalisha hapo. Hakuniongelesha tena. Huko kuna ingianga makalao wakitoka. Naona, hata ukakuwa ati labda mkolo kama huyu anataka kusema kitu mbaya inauzwa hapo, bali ataenda kusema au wenyewe tu ndo ukujia kahongo huko. There has been a plot by police to create a connection between the real Mathe wa Ngara and Wanjiru. Mimi kiwa huko ndani, kuna askari madam anakuangu hapa. Akakuja kani, aniambia Teresia kuja, nikatoka. Kaenda hivi mpaka na hapa nyuma. Kaniambia simu ni yako. Kamuliza ni ya nani, hakuniambia. Mimi nikachukua simu. Huyo mama kaniambia tutakutana kotini. Nikamwambia kuna shida. Mbele ya niambia tutakutana kotini, aliniambia naambia huko maaskari aje. Nikamuuliza maaskari wa gani? Mimi hata siongeangi hapa na askari. Labda niongee na yeye nifungulie ama nikitaka kitu nje. Lakini ati tukae tuongee, mimi sijawahi ongea na askari hapa ndani. Sasa ndio akaniambia usisaini kitu yoyote. Unasaini hizo vitu unazijua. Alleged phone call from Kigunzu to Wanjiru through a police officer. Wanjiru's lawyers have painted a picture of a complex relationship between police and the suspected drug dealer. Wanjiru's lawyers now plan to go after the DCI publications and social media users who linked Wanjiru to the drugs and money laundering syndicate, arguing that Wanjiru's image has been tainted.